Hii ni Hot Drop TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Fumo. Karibu tuzungumze na mchambuzi Dominic Salamba kuhusiana na sakata la katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wilfred Kidau, ambaye anahitimisha safari yake ndani ya TFF kunako Septemba 30. Kuhakikisha kwamba taratibu zinaweza kufuatwa katika kutimiza majukumu kila siku, na kuzingatia kwamba mpira ni mchezo ambao unaendeshwa sheria na kanuni na taratibu zimeweza kuwekwa. Na Yanga hawakudemand from nowhere, mtoli kati wakaamua kudemand. Walikuwa pana sababu za msingi ambazo kanuni zilikuwa zinafanya wao waweze kudemand, kwa sababu kuna haki ambayo ilikuwa imekosekana. Kwa hiyo walikuwa wameyadai yale baada ya kushindwa kupata ufafanuzi wa msingi kwenye madai yao ya msingi ya kuahirishwa mechi ya Machi 8 ambayo Yanga alikuwa yuko pale na Simba alikuwa ni wageni pia. Kwa nafikiri mtazamo lazima ukae katika hali hiyo, kwamba tunazungumzia ushindi, sio Yanga imeshinda, lakini iwe mpira umeshinda, kwa sababu ambacho alikuwa anakipambania Yanga ilikuwa ni kuona kwamba taratibu na kanuni zinaweza kufuatwa, hasa katika yale ambayo ameweza kuzingatia kwamba hizi kanuni hastoki from nowhere. Ni kanuni ambazo zinakuwa zinaandaliwa kabla msimu kuanza kuanza, Bobo la Ligi kushikana na wadau, na vilabu vyote ni wadau na wanakaa wanakubaliana, wanaweka ile miongozo ambayo watakwenda kuitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo inapotokea miongozo ambayo imewekwa na vidau na kupitisha ikashindwa kusimamiwa, ndiko inakwenda kuleta ukakasi kidogo. Na kwa nini ilikuwa ni bodi ya ligi, kwa maana ya CEO na mwenyekiti? Kwa sababu wao ndio walikuwa dhamana ya ule mchezo, na kuna wakati walikuwa na kauli ambazo hazikuwa sahihi, na mpaka leo hii walishindwa kutoa ufafanuzi wa kina kwamba nini ambacho kimetokea, na hata wale ambao walikuwa wafanya matatizo hayo adhabu gani ambao wameweza kupata. Kweli kuwa ni dhahiri shahiri lazima waweze kujipisha ili watu wengine waingie, kwa maana ya kusafisha mpira. Lakini pia wale anaingia na katibu mkuu wa shirikisho, angalia bodi ya ligi yetu, mimi binafsi ninaona kama ni idara ya shirikisho bado imekuwa haina nguvu ya kuweza kujisimamia, kwa maana kama nguvu ya kifedha kuweza kuendesha ligi na vitu vingine. Bajeti yao kubwa inabebwa na shirikisho, na shirikisho linaongozwa na kashiria mbali Mheshimiwa Rais, kwa maana rais wa shirikisho, bado kuna katibu mkuu, yeye ndio mtendaji mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo mambo yanapokwenda kuyumba katika idara nyingine ikiwa bodi ya ligi, anapaswa kuwajibika moja kwa moja. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea hakikuwa kitu kidogo. Kwa nafikiri kwa hii inakuwa ni sehemu stahiki kuweza kuona kwamba mpira unakwenda katika mnyofu wake na katika njia zake. Kumekuwa na maswali kuhusiana na hili, wengi wakijiuliza kulikuwa kuna haja gani pengine ya TFF kumtangaza Oscar Mirambo mapema hivi. Huenda ikakwamisha juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na Wilfred Kidau kama katibu, pengine morali ya kazi inaweza ikashuka. Kwa wadau wanahoji pengine kulikuwa kuna haja ya kuharakisha kutangaza hili jambo. Nafikiri kabla hawajatangaza ni lazima watakuwa wafanya consultation kwa anayeondoka na anayeingia. Huwezi kupewa nafasi au kupewa nafasi kama mwenyewe ufahamu. Kwa hiyo wao watakuwa wamekaa internally, watakuwa wameona kwa nini wameamua kuanza kumtangaza, pengine kutokana na pressure ambayo ilikuwepo tayari, mitandao ilikuwa inazungumza, wakaona hapana, wasikae kimya, kwa bora watoe taarifa ya awali ili watu kuweza kuwatoa hofu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimekana ndani yake. Kwa nafikiri hiyo ni jambo ambalo linakuwa liko much more internal, hatuwezi kulidiscuss kwa sababu wao ndio wanajua kwamba kwa nini wameanza kuitangaza before ya wiki mbili ya hiyo jambo kuweza kutokea. Okay, na tukifuatilia hapo wadau wa soka wanaona kama Young Africans ilikuwa mbele zaidi kwenye hili jambo, kwa maana kwamba hivi vitu vilipaswa kutendwa before huko nyuma, lakini vilichelewa kwa maana haya marekebisho yote. Kwa Young Africans kuibua hoja hizi ni kama vile walikuwa mbele ya wakati. Pengine unaona mtazamo gani kwenye hilo? Nafikiri sio kuwa mbele ya wakati, isipokuwa Yanga kwa siku za karibuni wanajitahidi kujitanaibisha kwamba wanatamani kwenda kwenye professionalism, na wanapata faida moja, kwa maana rais wa klabu yao ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo anapata nafasi na kila siku anakuwa anapata mawazo mapya kutokana na ambayo inakuwa inaendelea duniani. Si mara moja mara mbili tunaweza kumshuhudia kwenye mikutano mikubwa ya kidunia, ya Kiafrika, ya wawekezaji, ya wadhamini na watu wengine wengi ambao wanahusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna mengi ambayo anakuwa anayaona na angetamani pengine kwenye klabu yake yaweze kuendelea, lakini pia kama mwenyekiti wa vilabu na timu nyingine pia waweze kuiadapt na kuweza kutusaidia. Kwa hiyo uwepo wa kuwa na kiongozi ambayo yupo, yani anakuwa iko much more current updated kwa wakati husika, ndio miongoni mwa faida ambazo Yanga wameweza kuzipata. Kuna mikutano mingine mingi inafanyika, viongozi wetu mbalimbali vilabu wamekuwa hawashiriki, kwa hiyo wanakuwa hawajui yanayoendelea kule. Lakini pia ukiangalia hata structure yao ya uongozi, timu yao wanavyoiendesha, ni watu ambao wanatamani kuwa miongoni mwa timu bora za kisasa
katika uendeshaji na katika taratibu zote za kimpira ili kuweza kuona kwamba wanafikia malengo yaliyokusudiwa na kufanya klabu yao iweze kuwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Kwa kuingia kwa pengine Oscar Mirambo, tutarajie na haya mabadiliko ambayo yamefanywa kina Almas Kasongo, Steven Mguto, bodi ya ligi kwa huru, kiujumla tutarajie mabadiliko katika maana ya utendaji na mpira wa miguu wa Tanzania kukua kwa kiasi gani? Mirambo ni mtu wa mpira, ni ndugu ambaye tunafahamiana, nishafanya kazi kadhaa huko nyuma, tunaelewana. Ni kijana ambaye ana uelewa mkubwa wa mpira, ni mwalimu pia wa mpira na alikuwa mgezi wa ufundi. Amekaa kwa muda mrefu kwenye shirikisho, amefanya maeneo mengi, lakini pia alikuwa ana ukaribu zaidi na katibu mkuu ambaye anatoka katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa experience yake analijua shirikisho, nafikiri ni mtu sahihi na hasa ukizingatia ni kijana anatamani pengine aweze kucherish na baadaye kuja kuwa nyanja nyingine kubwa. Kwa hiyo mimi namuona ni kama ni mtu sahihi kuweza kuwa pale na atakwenda kusaidia mpira, sababu yeye mwenyewe pia ni mwalimu wa mpira. Kwa hiyo apart from mambo ya management, anajua changamoto za wachezaji na vitu vingine vingi ambavyo vinasibu mpira wetu, na amefundisha katika timu ambazo vijana, anajua yaliyopo kwenye mpira, anajua mashabiki wanataka nini, wadau wana uchungu gani. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo experience alionayo na kapa kwa muda mrefu itamsaidia kuweza kwenda kuwa kiunganishi baina ya wadau wa soka, shirikisho na vyama vingine ambavyo vinahusiana na shirikisho la miguu Tanzania. Ulishawahi kusikia pengine tetesi za kidau pengine alitaka kujiuzuru kabla hata hizo taarifa kutolewa? Nafikiri tetesi ziko nyingi na of course taarifa zimetoka kwamba anataka kujiuzuru, lakini hazikuwa rasmi. Lakini itosha kusema kwamba kile ambacho wamekiandika shirikisho kupitia taarifa yao rasmi ndio tusimamia hapo, kwamba mkataba wake unafikia mwisho na wanakwenda kutafuta mtu mwingine ambaye atakuwa nafasi yake mpaka pale ambako wataamua vinginevyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio taarifa rasmi. Izapokuwa zimetoka tetesi kabla ya uhalisia ndio zinakuwa zina maana. Jambo likija kuthibitika tetesi na kwa nini haina maana. Kwa hiyo wakati wa kuzungumzia kilichopo kwamba tayari shirikisho limethibitisha kwamba huyu mtu anakwenda kuondoka, kwenda kuzungumzia tetesi zilikuwaje, tutakuwa tunakwenda nyuma ya muda badala ya mbele ya muda. Kwa finalize issue ni kwamba tuseme mpira wa miguu umeshinda kwa hivyo vyote vinne ambavyo viliibuliwa kama hoja na vikatekelezwa. Tuseme mpira wa miguu kiujumla, si Yanga wala si TFF, kiujumla ni mpira wa miguu umeshinda. 80% mpira wa miguu umefanikiwa, kwa sababu bado kuna kigezo kimoja hapo cha kutaka bodi ya ligi iweze kuwa huru. Yanga walikuwa wanataka manne, matatu tayari yamefanikiwa, moja ili bado, na tusiwaachie tu Yanga kwa sababu hata mafanikio ambayo yataenda kupatikana baadaye ya mabadiliko haya hawatanufaika nayo Yanga tu, timu zote zitakwenda kunufaika. Kwa hiyo wadau wa soka kuna haja sasa ya kuweza kuungana mkono kuhakikisha kwamba hii bodi ya ligi inakuwa inajitegemea ili kuweza kuwapa wigo wa kufanya kazi kuenda kusimamia ligi yao kuliko kuwa chini ya taasisi nyingine ambayo wakati mwingine unaweza kukuta unapata mashinikizo na vitu vingine vingi ambavyo vinakwenda kuharibu reputation au makusudi ambayo wako nayo katika mipango walionayo.